Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itahakikisha inalinda amani ya nchi kwa gharama zozote na kamwe haitoruhusu mwanasiasa yoyote kusababisha vurugu zitakazochochea uvunjifu wa amani. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo jana jioni Jumanne Agosti 23, 2016, wakati akizungumza na viongozi wa dini pamoja na wazee wa mkoa wa Rukwa mara baada ya kuwasili mkoani hapa kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Amani. Ni kweli kuna viashiria, lakini nataka kuhakikisha serikali tumesimama vizuri. Hatutaruhusu mwanasiasa yoyote atakayesababisha vurugu nchi hii. Kimbilio la katiba, si tunaruhusiwa, si hapana, hakuna jambo ambalo halina mipaka. Na sisi tunaendelea kuambia Watanzania, kauli mbiu ya Rais Magufuli ya hapa kazi tu, ilikuwa sio neno tu la mchezo, ilikuwa na maana yake. Watu wafanye kazi zinazowaletea tija. Na tija yenyewe, kazi yenyewe lazima iwe ya kisheria. Hata tuanza kuona wengine wanakurupushwa majumbani mwa watu wasema hapa kazi tu. Hiyo sio kazi. Kazi ni ile kazi ambayo unaifanya iko kisheria, kikanuni, unapata mapato yanakuletea tija. Hiyo ndio kazi. Lakini sio kazi, kila kazi ni kazi ya kwa maana ya kauli mbiu ya Rais. Na kwa kufanya hilo ndio litatusaidia sasa kila mmoja kuwa na jambo ambalo anajua nikifanya hili kila mmoja atafurahi. Ndio tunakuza amani. Serikali italinda amani ya nchi hii kwa gharama yoyote. Najua ndio mnapenda vyombo vya siasa, lakini kama vyombo vya siasa huko muhamasishane amani. Ndio matakwa ya nchi. Hatuzuii kuwa na vyombo vya siasa, lakini hatutaruhusu vurugu kupitia vyombo vya siasa. Na viongozi wote wajue kwamba waende wakatengeneze sera zao, wazungumze sera zao, watekeleze sera zao, lakini mambo kuhamasishana watu wafanye tofauti na maelekezo yanayopelekea kuwa na amani, hiyo hatutakubaliana nalo. Kufuatia hali hiyo, Sheikh Akilimali akiwaomba wanasiasa nchini kutovuruga amani, kwani machafuko yakitokea watashindwa kufanya ibada mbalimbali ikiwemo kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaingia msikitini makanisani kwa amani. Kuna wasiwasi viongozi hawa wa vyama vya siasa. Tahadharini sana msiharibie amani ya nchi yetu. Hatutaweza kusali makanisani wala msikitini. Hatuwezi kufunga mwezi wa Ramadhani. Hatuwezi kwenda hija wakati amani imevurugika. Na tunaamini tukilikemia hili kwa nguvu zote, amani yetu iendelee kudumu. Imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu.